Not bacteria, not viruses, so... Fungus. Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza. Na leo tutakuwa na review ya episode ya kwanza ya The Last of Us ambayo imetoka siku chache zilizopita, na ni story na adaptation ya game maarufu ya The Last of Us ambayo binafsi sijaicheza. Ila sidhani kama unahitaji ucheze hii game ili kuelewa kinachoendelea ndani ya TV show yetu. Na baada ya kucheki episode ya kwanza ya TV show yetu ya The Last of Us, naweza sema ni TV show tamu sana na ni mchanganyiko wa TV show ya mazombie kama The Walking Dead, ambayo ni moja ya TV show bora kabisa katika ulimwengu wa filamu, ambayo kwa bahati mbaya sasa hatukujua mazombie kutoka wapi na kama ni ugonjwa au si ugonjwa. Ila kwa bahati nzuri sasa The Last of Us kidogo wametupa information kuhusu viumbe wanakotoka, na tukiachana na ulimwengu wa The Walking Dead, TV show yetu ina element nyingi sana za ulimwengu wa Resident Evil, na hizi zote The Last of Us pamoja na Resident Evil ni adaptation za computer game kwa wale wanaopenda kucheza game mbalimbali. Na TV show yetu sasa imebezi katika story ya watu wawili, Joeli pamoja na Eli, na nafasi ya Joeli imekizwa na Pedro Pascal ambaye tulimuona katika TV show mbalimbali. Na binafsi nilimuona kwa mara ya kwanza kabisa katika TV show ya Game of Thrones, ambacho kifo chake sasa siwezi kukisahau. Na kwa sasa tunamuona ndani ya TV show moja inaitwa Mandalorian, ambapo ni bonge moja ya TV show ndani ya ulimwengu wa Star Wars. Ila naona kwa bahati mbaya wana wengi wa bando umiza si wapenzi wa ulimwengu wa Star Wars. Na hii character Ellie inachezwa na Isabella Ramsey, ambaye binafsi nilimuona kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones kama Lady Lyanna Mormont, ambapo binafsi speech yake kuhusu Jon Snow siwezi kuisahau. But House Mormont remembers. The North remembers. We know no king, but the king in the North whose name is Stark. Ila kwa bahati mbaya sasa, Lady Lyanna Mormont alifariki kishujaa katika mpambano wa Daudi na Goliati kwenye ulimwengu wetu pendwa wa Game of Thrones. Na Lyanna Mormont sasa alikuwa anajulikana kama dubu mdogo kutoka kaskazini, au kwa lugha mashinzini, the little bear of the North. Nikimaliza vipolo vya House of Dragon, nilitafuta muda ni wape review ya Game of Thrones. Na kitu muhimu cha kujiuliza hapa, ulimwengu wetu wa The Last of Us unahusu nini hasa? Ila kabla sijaendelea kukupa story nzima kuhusu Joel na Ellie, naona bora nikupe introduction kuhusu ulimwengu mzima wa The Last of Us, ambayo hii intro sasa itakusaidia kujua kitu gani hasa ambacho kinaendelea ndani ya TV show. Na pia itanisaidia na mimi kutumia muda mchache kutoa review kwa episodi zinazofuata za TV show yetu ya The Last of Us. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, basi usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza, na kupata review za TV show na movie mbalimbali kutoka mbele. So TV show yetu sasa yatupeleka hadi mwaka 1968, ambapo hapa sasa kulikuwa na live show ambapo kicheki kwa makini ilikuwa ni kama mgongano wa mawazo wa wanasayansi wawili kuhusu magonjwa mbalimbali. Na wanasayansi wawili sasa walikuwa wamespecialize kwenye ustadi wa kutambua vyanzo vya magonjwa mbalimbali, ambapo kisayansi sasa tunaita epidemiology. Na kuna mwanasayansi mmoja hapa alikuwa anasisitiza kuwa ingawa binadamu wamekuwa kushambuliwa na magonjwa mbalimbali kutoka kwa bakteria na virusi, ila binadamu wamefanikiwa kupambana na magonjwa na kufanikiwa kuyadhibiti. Ile ishu kubwa sana yule mwanasayansi ni kwamba binadamu kupambana na bakteria na virusi ni kazi rahisi, ila utata sasa unakuja kwenye swala la magonjwa yanayosababishwa na fungus. Na akasema sasa magonjwa fungus yakaanza kushika kasi, basi huo unaweza kuwa mwisho wa maisha ya binadamu. Ile kikitu sasa kilipingwa sana na mwanasayansi mwingine, ambaye akasema fungus hawezi kuishi na kukontrol mwili wa binadamu, kwa sababu fungus hawezi kuishi kwenye jotolidi la zaidi ya Fahrenheit 94. Kumbuka sasa jotolidi la mwili wa binadamu ni takribani Fahrenheit 97 hadi Fahrenheit 98, ambao ni sawa na centigrade takribani 37. Ila sasa mwanasayansi akasitiza kitu kimoja hapa ambacho ni kitu muhimu sana katika ulimwengu wetu wa The Last of Us. Akasema kuwa ni kweli kabisa fangasi hawezi kucontrol mwili wa binadamu kama anavyocontrol mili ya wadudu wengine kama insect. Ila sasa kwa dunia inapoelekea na mabadiliko ya hali ya hewa, ambao kwa lugha mashinzini sasa tunaita global warming,
hawa fangasi sasa wataanza kubadilisha vinasaba vyao, aka genetic mutation, kwa sababu ya joto kali la ulimwengu, na hii kitu sasa itawezesha kuishi na kucontrol mwili wa binadamu. Na hii kitu itasababisha fangasi sasa kuanza kushambulia mifumo ya fahamu ya binadamu, kuanzia uti wa mgongo hadi kufikia ndani ya ubongo. Na hapa sasa ndo tunaanza kusema mwili wote wa binadamu utakuwa chini ya fangasi, na fangasi sasa walikuwa ndani ya mwili wa binadamu wataanza kula kwa kumtumia wa binadamu. Na ina fangasi hawa ndani ya ulimwengu wetu wa Zelastofasi walikuwa wanaitwa cordyceps, ambao ni aina ya fangasi wanaoshambulia ubongo moja kwa moja. Na cha kuongezea hapa, tukiachana na fangasi tunazojua sisi ambazo zinashambulia miguu, mapunye kama mapunye huu pia ni ugonjwa ambao unasababishwa na fangasi, na mara nyingi hupatikana kichwani. Swali linakuja sasa, je, joto la dunia likiongezeka, aka global warming, wenye mapunye kama mapunye wataanza kubadilika na kuwa mazombie? Maybe hizi ni stories za linacha. Na tukirudi katika ulimwengu wetu wa The Last of Us, fangasi walio ndani ya mwili wa binadamu kadri wanavyozidi kula kulikuwa na mabadiliko ya stage kama 6 hivi. Na stage ya kwanza kabisa walikuwa wanaitwa runners, na hawa sasa walikuwa wanakimbia kimbia kwa kushambulia watu kwa spidi kubwa, na hii ni stage ambayo binadamu waliwathirika kubadilika baada ya siku 2. Na hii ni kwa sababu ni stage ya kwanza kabisa, miili ya runners bado ina muonekano wa kibinadamu. Na stage ya pili wanaitwa stalkers, ambayo ni infection ambayo inatokea kati ya wiki 2 hadi mwaka mmoja. Na hii stage sasa fangasi wanakuwa wameanza taratibu kushambulia kichwa, na kuna baadhi yao sasa wanaanza kupoteza jicho moja, na kama jina linavyosema stalkers, yani kwa lugha nyepesi ya Kiswahili stalkers ni waviziaji, yani wanashambulia kwa kunyatia, na wanapokaribia target zao wanashambulia kwa kasi. Na stage ya tatu sasa, hawa wanaitwa clickers, ambao ni stage baada ya mwaka mmoja hivi. Na hawa sasa wanakuwa na nguvu sana tukikompea na runners pamoja na stalkers. Ila kitu kimoja sasa, hawa wanakuwa wana macho kwa sababu macho yao yamekuwa yamefunikwa na hawa fangasi. Na ili waweze kutembea kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, wanatumia kitu kimoja kinaitwa echolocation. Na mara nyingi sasa hutumia sauti ya click click kufanya echolocation, na ndio maana sasa wakaitwa clickers. Na stage ya nne sasa, hawa wanaitwa shamblers, ambao hawa sasa ni wale ambao wameathiriwa ile wanaanza kujaa maji, na inaaminika walikuwa wanapatikana sana kwenye sehemu zenye mvua. Na hawa sasa huwa wanatembea taratibu, ili wanapokaribia target zao huwa wanatumia asidi kushambulia maadui zao. Na stage ya tano sasa, hawa wanaitwa bloaters. Na hii stage sasa ni stage ambayo fangasi wanaanza kushambulia mwili mzima, na kuanza kutengeneza magamba mazito sana, ambayo ya magamba sasa yanafanya wagumu sana kuwaua. Na stage ya sita na ya mwisho, hawa sasa wanaitwa the rat king, yani mfalme panya. Na hawa sasa wanakuwa ni muungano wa viumbe zaidi ya wawili, ambao wamekuwa muungana na kuwa infected, kiasi kwamba sasa huu muungano wao ulikuwa unasababisha waonekane kuna muonekano wa panya, na walikuwa na nguvu kubwa sana ukikompea na stage zote zilizopita. So inamaanisha sasa ukiwa ndani ya ulimwengu The Last of Us, usiombee kukutana na mfalme panya. Na ukicheki intro ya TV show yetu za Last of Us, kuna fangasi hapa kuchomoka kutoka ardhini na kusambaa ndani ya ardhi nzima ya taifa la Marekani. Na hii inamaanisha vitu vingi sana, yani jinsi gani hawa fangasi wanaposambaa ndani ya mwili wa binadamu, na pia ni jinsi gani hawa mazombi wanavyosambaa ndani ya taifa la Marekani. Na TV show yetu hii sasa natupeleka hadi mwaka 2003 pande za Austin, jimbo ni Texas. Na kipindi hicho sasa kilikuwa na utawala wa rais wa Marekani, George W. Bush. Na hapa tunakutana na mchizi mmoja anaitwa Joeli, na kipindi hicho alikuwa akiishi na mwanae wa kike anaitwa Sara. Na siku hiyo sasa ilikuwa ni siku ambayo Joeli alikuwa anatimiza umri wa miaka 36. Na Sara huyu mtoto wake wa kike anaamua kufikisha ya baba yake kama zawadi yake ya siku ya kuzaliwa. Na Joeli alikuwa na mdogo wake anaitwa Tommy, na nadhani Tommy alikuwa ni mmoja wa wanajeshi wa Marekani waliopigana kwenye vita vya Marekani dhidi ya Iraki pande za Middle East kwenye operation moja inaitwa operation Kimbunga, yani kwa lugha ya mashenzini tunaita operation Desert Storm. Na hii nafasi ya Tommy sasa inachezwa na mchezaji mmoja anaitwa Gabriel Luna, ambaye binafsi nilimuona kwa mara ya kwanza kwenye TV show ya Agent of Shield. Na katika hiyo TV show sasa alikuwa anacheza kama Ghost Rider. Na vile vile kwa watu ambao wamefuatilia mfululizo wangu wa review za Terminator, tumemwona mchezaji Gabriel Luna katika movie ya Terminator 6, na alikuwa akicheza kama Terminator Rev 9.
Na siku hiyo sasa ambao ni siku ya kuzaliwa ya Joeli ndio siku ambayo fangasi wanaanza kutawala miili ya binadamu, na kulikuwa na ishara mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonekana. Mfano hapa Sara alipokuwa darasani kwa mdogo mmoja hapa alikuwa anashindwa kabisa ku control movement za mikono yake, na maybe ilikuwa ni ishara ya fangasi washaanza kuingia ndani ya ubongo wake. Na pia tuliona kuna mdada hapa mwanamke huyu ambaye yupo ndani ya duka la kutengeneza saa, na alikuwa anamsii Sara kurudi nyumbani haraka na kuamua kufunga ile duka. Na hii inaonyesha kuwa huyu mwanamke kuna kitu alikuwa anajua ambacho kuna baadhi ya watu hawajaanza kukiona. Na ishara kubwa kabisa ilikuwa ni huyu bibi anaitwa Koni, ambaye ni jirani kabisa na anapushi Joeli pamoja na mwanae Sara. Na tunaona hapa kuna sini hapa alionekana kabisa fangasi washaanza kutawala ubongo wake. Na kama ilivyo movie nyingi za science fiction au za kutisha, mbwa wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutambua hawa binadamu walioathirika, aka the infected. Na tumeona hii concept ikitumika pia kwenye movie kama Terminator, ambapo mbwa sasa walikuwa na uwezo wa kunusa na kutambua kama huyo kiumbe anayekuja alikuwa na chuma ndani yake, aka Terminator. Na baadaye baada ya Joeli kutoka kazini anarudi nyumbani kama alivyompromise mwanae Sara na kuspend naye wakati wa siku yake ya kuzaliwa. Na kwa bahati mbaya sasa anapokea simu kutoka kwa mdogo wake Tommy, kwa yupo jela baada ya kumpiga mchizi mmoja ba ambaye alikuwa anamsumbua waiter. Na baadaye tunakuja kugundua kuwa mtu aliyempiga kuna uwezekano mkubwa alikuwa ameanza kuonyesha dalili za kuwa infected. Na Joeli sasa anaamua kwenda kumcheki mdogo wake kwa nia ya kumtoa kwa dhamana. Kumbuka ilikuwa ni Ijumaa, so inamaanisha bila kumtoa dhamana ya Ijumaa inamaanisha Tommy angekaa jela weekend nzima. Na huku sasa Sara anabaki peke yake na anaamua kutoka nje baada ya kusikia mbwa kibweka. Kumbuka sasa mbwa huyu alikuwa kashanusa kuwa Koni, bibi jirani huyu alikuwa kashaanza kubadilika, na mda huo sasa alikuwa ameshambulia ndugu zake na kuanza kuwanyonya damu. Na kwa bahati mbaya sasa bibi Koni anamshambulia Sara ambaye anakimbilia nje, ila kwa bahati nzuri Joeli na Tommy wanarudi nyumbani na kumuokoa Sara, na pia Joeli anamuua Koni. Na mda huo sasa Joeli na Tommy walikuwa wachajua kinachoendelea kitaani, na wanaingia ndani ya gari kwa nia ya kusepa nje ya Austin, Texas. Na kama ilivyoada sasa wanajeshi wa Marekani wanaanza kucontrol situation, kwa sababu kwenye issue zote zile mara nyingi hawa wanajeshi ndio wanakuwa na information kamili. Na tunaona hapa walikuwa wanazuia watu kutoka nje ya mji. Na hapo sasa ndo vurugu zilipoanzia. Kumbuka kama nilivyosema mwanzo, stage ya kwanza kabisa ya wa infected wanaitwa runners, yani wakimbiaji. Na hawa sasa wanakimbia kwa spidi kubwa sana, so kitaa kizima kilikuwa ni mchafukoge. Na kwa bahati mbaya sasa gari yao inapinduka na kushika moto. Na kwa bahati mbaya zaidi Sara anaumia enko, na Joeli anaamua kumbeba mwanae wa kike na kuamua kukimbilia naye sehemu salama. Ila kwa bahati mbaya sasa wanakutana na mwanajeshi wa Marekani, na mwanajeshi bila shaka alikuwa anapokea order kutoka kwa bosi wake kuwa mtu yeyote yule wanayekutana naye na ambaye hajielewi ni wa kupiga risasi bila kuonesha huruma yote. Na hapa sasa anapiga risasi Joeli akiona mwanae Sara, na alipojaribu kutaka kumaliza Joeli, Tommy anatokea na kumuua huyo mwanajeshi na kumuokoa kaka yake Joeli. Ila kwa bahati mbaya sasa risasi ilikuwa imempiga Sara kwenye sehemu za tumbo, na kwa bahati mbaya zaidi sasa Sara anafariki dunia kwenye mikono ya baba yake. Na naweza sema isini ilikuwa ni moja ya sini yenye huzuni kubwa sana katika episode ya kwanza ya The Last of Us. Na isini sasa ndio ilikuwa inasisitiza title ya episode ya kwanza ya The Last of Us, ambayo inaitwa When You Are Lost in the Darkness, yani kama ukipotea ndani ya giza. Na hapa kwa sasa inamaanisha kuwa ndo muda ambao Joeli aliingia kwenye giza zito sana katika maisha yake na kupoteza binadamu ndani ya moyo wake. Na hii kitu ilikuwa wazi kabisa kadri episode ilivyokuwa inaendelea. Na TV show yetu sana tupeleka hadi mwaka 2023, yani miaka 20 baadaye pande za Boston. Na hapa sasa haya maambukizi yalikuwa yamesambaa Marekani nzima, na kipindi hiko sasa maeneo mengi Marekani yalikuwa yamewekwa chini ya majeshi mbalimbali. Na hapa Boston sasa jeshi lilikuwa linaongoza maeneo lilikuwa jeshi special la kuzuia majanga, na ile jeshi sasa lilikuwa linaongoza maeneo kwa kutumia udikteta, na walikuwa na uwa watu ovyo kwa makosa madogo kabisa ambao kiuhalisia hayakustahili adhabu ya vifo. Na kutokana na hilo sasa kulikuwa na wapigania uhuru wanaojiita Fireflies, na hiki kikundi pande za Boston kilikuwa kinaongozwa na mwanadamu mmoja anaitwa Maureen. Na kulikuwa na matukio mengi ya kigaidi na vita vya hapa na pale kati ya majeshi ya kidikteta na wapigania uhuru wa Fireflies.
Na baadaye tulimuona kuna dogo hapa alikuwa yuko peke yake na inaonekana sasa familia yake yote ilikuwa imefariki na alikuwa anaelekea kwenye oneko huo majeshi ya dikteta aka Fedra ambaye baada ya kumchukua na kumpima ikaonekana ameathirika tayari. Na tunaona hapa kuna mwanajeshi wa kike alikuwa anamwambia watampa dawa na baadaye watamtafutia chakula kizuri anachokipenda pamoja na midoli, ila kiuhalisia sasa walimdunga sindano ya sumu ambayo iliweza kumuua bila kuwa na maumivu, na hiyo sasa ndio ilikuwa solution kwa sababu inaonekana infection ilikuwa haina dawa. Na baadaye sasa tunakutana na Joeli, kipindi hicho ana umri wa miaka 56. Kumbuka huu ni mwaka 2023 na mwaka 2023 alikuwa na umri wa miaka 36, na kazi yake sasa zilikuwa za daiwaka. Na tunaona hapa moja daiwaka ilikuwa kuzichoma moto maiti ambazo zilikuwa infected. Kumbuka sasa hata kama ukimuua aliathirika bado unaweza kuambukizwa kutokana na mbegu za fangasi ambazo zinaweza sambaa kwa njia ya hewa. Na tunamuona Joeli hapa akichukua mwili wa huyu mtoto na kutupa ndani ya moto bila kufili chochote kile. Yani inamaanisha kwa sasa Joeli yupo ndani ya darkness aka giza nene tangu kufariki kwa mwanae wa kike huyu anaitwa Sara miaka 20 iliyopita, na muda wote huo alikuwa kivaa saa ambayo ilitengenezwa na marehemu Sara. Na kipindi hicho sasa Joeli alikuwa na demu wake mmoja anaitwa Tesi, ambao pamoja mchezao mara nyingi zilikuwa ni biashara za magendo mbalimbali ambao ilikuwa ni nje pekee ku survive kipindi hicho. Na muda wote huo Joeli alikuwa na mpango wa kutengeneza pesa zaidi na kununua betri kwa nia ya kwenda pande fulani hivi za Wyoming kwa nia ya kumtafuta mdogo wake huyu anaitwa Tommy. Na hapa sasa katika harakati za kutafuta ile betri wanazungushwa na wauzaji wa betri ambao walimteka demu wake anaitwa Tesi. Ile kwa bahati nzuri mapigano kati ya wanajeshi wa Fedra pamoja na wapigania uhuru wa Fireflies yanatokea na Tesi anaweza kuchomoka. Na kwa upande mwingine sasa tunakutana na Eli ambaye kipindi hicho alikuwa chini ya ile kundi la Fireflies ambao linaongozwa na Maureen, ambapo hapa sasa tunajua kuwa Maureen alikuwa akimfahamu Eli tangu akiwa mdogo, na ni yeye ndiye alimchukua Eli akiwa mdogo na kumpeleka kwenye jeshi la Fedra ili aweze kulelewa baada ya mama yake kufariki, ambaye mama yake Eli sasa alikuwa rafiki wa karibu sana wa Maureen. Na hapa sasa tunatambua kuwa Eli alikuwa na kinga asilia, yani hata wa infected case gani hawezi pata ugonjwa. Na ndani ya selo yake sasa kulikuwa na maandishi haya, when you are lost in the darkness, ambapo baadaye sasa kabisa tunakuja kujua kuwa huu msemo ulikuwa ni kauli mbiu ya ile kundi la Fireflies, na msemo kamili sasa ulikuwa unasema when you are lost in the darkness find the light. Yani kwa lugha nyepesi ya Kiswahili inamaanisha kama umepotea ndani ya giza basi tafuta mwanga. Na maana halisi ya umsemo ilikuwa inamaanisha wao Fireflies ndio wakombozi katika hali ngumu ya sasa ambayo inasumbua watu wa Marekani. Na pia kwa sisi wapenda mamuvi inaweza kuwa na maana nyingi tu. Inaweza maanisha Eli kuwa ni mwanga ndani ya giza, yani Eli anaweza kuwa njia kutafuta kinga na kuokoa taifa la Marekani. Na pia inaweza kuwa ni reflection ya maisha halisi ya star wetu huyu Mr. Joeli, kwa sababu hadi sasa Joeli yupo ndani ya giza baada ya kufariki kwa mwanae wa kike huyu Sara miaka 20 iliyopita. Ile baada ya kutana na Eli hapo baadaye, kitu hiki kilimkumbusha sana kuhusu Sara mwanae wa kike, na Eli alimpa mwanga mpya kabisa wa kibinadamu kwa sababu alikuwa anamfananisha Sara pamoja na Eli. Na hii kitu sasa tutaelezea baadaye katika sehemu mwisho kabisa ya episode yetu. Na baadaye sasa tunakuja kujua kuwa kumbe wa jamaa waliomdhulumu Tesi betu ya gari kwa ajili ya Joeli walikuwa na mpango pia wa kuwadhulumu wa Fireflies. Hiyo kwa bahati mbaya sasa waliingia kwenye pigano la risasi na wanauawa. Na wakati Joeli na Tesi wakiwasaka hawa wauza mabetri walipita sehemu ambayo tuliona hapa mwili wa binadamu ulikuwa umemilikiwa kabisa na wa fungus, na ulikuwa umeota kabisa kama uyoga. Na kuongezea tu, uyoga kibiolojia ni mojawapo ya fungus. Na baadaye sasa Joeli na Tesi wanakutana na Maureen, kiongozi wa Fireflies, na wanaonekana hapa wanafahamiana vizuri. Na pia inaonekana hapa Joeli alikuwa anamlaumu sana Maureen kwa ndiye alisababisha Joeli agombane na mdogo wake Tommy. Na hapa sasa Maureen anampadili Joeli na kumchukua Eli na kumsafirisha nje ya uongozi wa ile kundi la jeshi kwa kikundi kingine cha Fireflies, ambapo anamwaminisha kuwa akifanikiwa kumfikisha Eli pande hizo basi watampa vitu ambavyo anavihitaji kama betri au gari ambayo itampeleka anapotaka kwenda, ambapo kama nilivyosema mwanzo alikuwa na mpango wa kwenda Wyoming kwa ajili ya kumsaka mdogo wake anaitwa Tommy.
Na baada ya Eli kukaa ndani ya chumba kimoja na Joeli kwa masaa kadhaa, taratibu Joeli alianza kuona tabia za Eli zinafanana sana na mwalimu naye huyu anaitwa Sara. Kuanzia tabia na kutumbua vitu vidogo vidogo, mfano saa ambayo ilikuwa ifanye kazi, na pia Eli alikuwa anamiliki kisu cha kufungua ambacho kinafanana kabisa na kisu ambacho Sara alikuwa akimiliki. Na pia kumbuka Eli aliishi na jeshi la Fedra tangu kuzaliwa kwake, na hapa sasa aliweza kutumbua kodi mbalimbali ambazo Joeli alikuwa akizitumia na wenzake wa biashara ya magendo kwenye shamba mbalimbali. Na moja ya kodi ya hatari sasa ilikuwa hii ambayo inaonyesha kuwa kama ukisikia muziki wa miaka 80 ujue inamaanisha hatari. Na miziki maarufu ya miaka 80 ilikuwa ni miziki ya disco, na ni kipindi ambacho miziki kama house pamoja na hip hop ilianza kuzaliwa. Na baadaye sasa Tess pamoja na Joeli wanaamua kumchukua Eli na kuanza safari ya kumpeleka Eli kwenye senta nyingine kabisa wapiganiwa uhuru wa kundi la Fireflies ambao pia ilikuwa pande za Boston, ile eneo fulani la hatari ambalo huko sasa ndo kuna hao the infected. Na kwa bahati nzuri wanafanikiwa kuchomoka nje kabisa ya ile eneo la quarantine. Ila kwa bahati mbaya sasa wanakutana na askari ambaye alikuwa analinda ile eneo, na ni askari ambaye Joeli alikuwa akifanya naye biashara mbalimbali za magendo. Na mchizi sasa alikuwa anasisitiza kuwa lazima wakamate na kuwapeleka mbele ya sheria, na kitu cha kwanza kabisa ilikuwa lazima wapime kama wamekuwa infected au la. Na kwa bahati nzuri, Joeli na Tessi walikuwa hapo clean. Ila sasa Eli alikuwa anajua kabisa yeye ndani ya mwili wake ana fungus na ameathirika. Ila wadudu walikuwa hawezi kumdhuru kwa sababu ya kinga yake. Na ili kuzuia kupimwa kwake sasa anaamua kumchoma kisu cha mguu huyu askari. Na hapa sasa Joeli anapata kumbukumbu za miaka 20 iliyopita pale askari alipomuua mwanae wa kike, na kama nilivyosema mwanzo alianza kumfananisha Eli na mwanae wa kike yule aliyefariki anaitwa Sara. Na hapa sasa adrenaline zilimpanda na kumshambulia yule askari na kumuua. Na baadaye sasa, baada kuangalia kifaa cha kupimia kilionyesha kuwa Eli alikuwa ameathirika, na hapa ikabidi Eli aeleze ukweli kuwa yeye ameathirika, ila sasa ni zaidi ya wiki 3 tangu ameng'atwa na bado yupo mzima, na inamaanisha kuwa Eli alikuwa ana kinga ndani ya mwili wake. Na hapa sasa Joel na Tessi wanaamua kuendelea na safari yao ya kumpeleka Eli kwenye kempu nyingine ya Fireflies. Na tunaweza kusema kuwa katika isini Joeli ameanza kuona mwanga kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20 baada ya kuuawa kwa mwanae wa kike huyu aliyekuwa anaitwa Sara. Na mwanga huu sasa ulikuwa ni huyu mtoto wa kike anaitwa Eli, na mdogo Eli sasa alikuwa na umri wa miaka 14. Na hapa sasa tunaweza kukamilisha kauli mbiu ya Fireflies: when you are lost in the darkness, look for the light. Yani kama umepotea ndani ya giza, tafuta mwanga. Na Joeli pamoja na Tessi wanatokomea kwenye maeneo ya hatari, na mziki wa miaka 80 unaanza kupigwa kuonyesha kuwa kuanzia sasa tunaingia kwenye ulimwengu wa hatari. Na kwa mbali sasa tunasikia sauti za mazombi wetu wa ulimwengu wa The Last of Us. So maybe kuanzia sasa tunaweza kuona stage mbalimbali za watu walioathirika. So hii episode nitumia muda mwingi kureview ili kukupa ulimwengu mzima wa The Last of Us. Ila kuanzia episode inazofuata nitatumia muda mchache kuelezea vitu vinavyotokea ndani ya episode husika. Na kwa review inaofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.